Kilosa oye. Hamjambo. Aya, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mwenyeji wetu rasmi na kamati yako ya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwenyeji wetu, wajumbe wa halmashauri kuu pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya, pamoja na viongozi wa vyama vya siasa wengine walioko hapa, waheshimiwa wabunge, nikitambua pia uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ndugu yetu Kakoso, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, wakuu wa wilaya tukiongozwa na mkuu wa wilaya Kilosa Mheshimiwa Shaka, viongozi wa dini, wazee wa Kilosa, ndugu zangu wanahabari, vikundi vya sanaa, Sante Dula Makabila na vikundi vyote vilivyopo, wana Kilosa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani za dhati kwa Mungu kwa kuniwezesha leo kufika Kilosa ya upande huu, niwashukuru nanyi wananchi kwa kuja kwa wingi namna hii, asanteni sana. Nimeiona Kilosa ndugu zangu. Toka nimetoka Dumila, nimekuja naangalia kulia na kushoto, na nimeiona Kilosa. Kilosa ya maendeleo, Kilosa inayopendeza. Kabla sijaendelea, nitoe pole sana kwa mafuriko na nishukuru sana uongozi wa mkoa. Shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Shaka mkuu wa wilaya kwa kupambana na kuwasaidia wananchi pamoja na wabunge. Wakati kadhia inawafika Kilosa, tulikuwa na kadhia kubwa zaidi kule Rufiji na Hanang. Kwa hiyo nguvu ziligawanywa. Lakini niwashukuru sana serikali ya mkoa, wilaya na wabunge kwa kazi walioifanya huko. Ndugu zangu, niwashukuru kwa maendeleo kwa ujumla. Mheshimiwa Kabudi ameyasema mengi ambayo yameshafanyika hapa. Lakini na ushahidi unaonekana mbele yetu hapa. Nimeambiwa hii ni shule iliyojengwa mwaka 1917. Wakati hata babangu hajazaliwa. Ina miaka 107 mpaka sasa hivi nadhani. Lakini kwa fedha zilizoletwa imefanywa ukarabati, pengine na kujengwa madarasa machache mapya, na leo shule inapendeza kama shule mpya kabisa. Sasa pamoja na shule hii na nyingine, niwape hongera sana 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 wana Kilosa kwa maendeleo yaliyofikiwa ndani ya wilaya hii. Lakini niwapongeze sana Wizara ya Ujenzi na TANROADS kwa kazi hii kubwa walioifanya ya kujenga barabara hii. Na pongezi za dhati kwa wakandarasi wazawa waliotekeleza mradi huu. Na niitake TANROADS kuendelea kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa ili kuzidi kuwajengea uwezo, lakini pia kufanya uchumi wa nchi hii uzunguke ndani ya nchi yenyewe. Sababu ukimpa kazi mkandarasi mzawa, ukisha kumlipa, atakwenda kununua bidhaa kwenye maduka yetu haya, na pesa itazunguka humo humo. Lakini na yeye atalipa kibarua, fedha inazunguka humo humo. Kibarua ataenda kununua mchele, fedha inazunguka humo humo. Kwa hiyo huu ndio mwendo wa kwenda sasa. TANROADS kwa yale ambayo wakandarasi wazawa wanayaweza, naomba sana wapeni kazi wao. Lakini pia niwapongeze vijana waliopata ajira kwenye mradi huu, wamefanya kazi nzuri. Liposhushwa pale nikaoneshwa daraja ambalo limejengwa na wakandarasi wazawa na mikono ya vijana wetu wa Kitanzania, ni daraja zuri, daraja madhubuti. Hongereni sana. Manufaa ya mradi huu wala hayawezi kusemwa sana, wenyewe mnajua kabla mradi na sasa baada ya mradi mambo gani yanakuja kujitokeza. Lakini kubwa zaidi ni kurahisisha
usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, na kufanya eneo hili lishamiri kwa biashara, lakini pia watu kutoka maeneo mengine wafike kwa urahisi, na hiyo inakwenda kupandisha uchumi wa eneo hili hasa hapa Kilosa mjini. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo pia. Lakini mradi huu umetusogeza kwenye kutekeleza ule mradi mkubwa wa barabara ya Dumila Kilosa Ulaya Mikumi. Kilomita kadhaa tayari zimeshajengwa, na ni waahidi zilizobaki kuelekea Mikumi tunakwenda kuzikamilisha. Lakini kama ilivyosemwa hapa na waziri, kwa mradi huu unakwenda kuunganisha mikoa kadhaa na kufanya uchumi wa mikoa hiyo uweze kwenda kwa haraka. Ndugu zangu, mkoa wa Morogoro ni mkoa wa kimkakati kwa maendeleo ya miundombinu inayounganisha mkoa huu na mikoa jirani. Tangu mwaka 2021 hadi sasa, serikali kupitia TANROADS imeipatia mkoa wa Morogoro shilingi bilioni 78 milioni 770 na kitu kwa kazi za barabara na madaraja. Hii si pesa ndogo, ndani ya miaka mitatu ni fedha nyingi na kazi zinaendelea. Ni jana tu nilikuwa kule Berege na kwenda kuzindua matumizi ya daraja la Berege, daraja kubwa, daraja la aina yake. Hongereni sana Morogoro. Lakini mbali na sekta ya miundombinu, imesemwa hapa sekta ya kilimo, na alisema vizuri sana mheshimiwa mbunge kwamba kuna skimu kadhaa ndani ya mkoa huu, lakini ndani ya jimbo hili zinajengwa. Sasa niseme tu kwamba tunatekeleza skimu ya umwagiliaji maji ya Rudewa. Mradi ule utakuwa na thamani ya shilingi bilioni 7.2 ambao utekelezaji umefikia 43%, na ni matumaini yetu mradi utakapokamilika utasaidia kuongeza uzalishaji wa mpunga na mahindi katika eneo hilo. Nilikuwa nasema wakati nakuja huku, nilikuwa natupa macho kulia na kushoto, lakini nimeona kazi kubwa wana wa Kilosa, wana wa Morogoro mnayoifanya. Nimeona mavuno makubwa ya mpunga njiani kwenye zile mashine za kukoboa mpunga. Nimeona magunia mengi mpunga umeanikwa na mengine yako pembeni. Kwa hiyo kukamilika kwa skimu hii inakwenda kuzalisha mpunga mwingi zaidi. Nataka niwaambie ndugu zangu kwamba siku hizi mahindi na mpunga ndio mazao ya haraka ya biashara. Bali ya kwamba ni mazao ya chakula chetu, lakini ni mazao ya haraka ya biashara. Kwa ni waombe, wekeni jitihada, serikali inawasaidia na nyinyi, wekeni jitihada tuzalishe kwa wingi. Lakini nataka niwashukuru sana wakulima wa mkoa wa Morogoro kwamba katika mikoa ambayo inasaidia nchi hii kujilisha yenyewe, Morogoro ni mkoa mmoja. Tumeweza kujilisha wenyewe Tanzania kwa 100%, na 20% ya juu ni kile chakula tunazouza kwa nchi jirani. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 wakulima kwa mambo haya mazuri. Ndugu zangu, tunapoenda mbele ndani ya mwaka huu mwezi wa 11 tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa huku Kilosa sina makubwa au maneno mengi ya kuambia. Najua Kilosa mnakwenda kuichagua Chama cha Mapinduzi. Mnakwenda kuichagua CCM katika ngazi zote. Sasa mbunge hapa amesema, mama umefanya yote hatukudai. Sasa mimi nawadai kura za TAMISEMI. Mkiniletea kwa wingi na mkinithibitishia kwamba mwakani CCM inakwenda kupita juu kwa juu, maendeleo yatamiminika juu kwa juu vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwakumbushe hilo kwamba mwezi wa 11 tuna kazi ya kufanya. Kwa naomba viongozi msimamie maeneo yote yaende yakachague Chama cha Mapinduzi. Ninapoenda kuhitimisha ndugu zangu, naomba nitoe rai kwa wananchi
maendeleo yanayokuja haya ni fursa kwenu kuweza kujiendeleza zaidi. Niombe tumieni fursa hizo kwa maendeleo yenu, kwa usawa wa familia zetu, lakini usawa wa taifa letu pia. Lakini pia niwahimize wananchi, reli ya kisasa imepita kwenye eneo lenu. Pembeni kwa reli kule, baada ya miaka mitatu minne, kutakuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa tumieni hizo fursa. Kwa wale wenye vijifedha ambazo wanaweza kuwekeza, msiwaachie watu kutoka nje eneo hili waje kuwekeza kwenye maeneo yenu. Jichangeni, wekezeni ili muweze kufanya biashara pembeni mwa reli inakopita. Lakini jengine, kwa wale ambao wako kwenye maeneo ya reli, ile reli jamani ni mali yetu. Ile reli ni fedha nyingi tumeweka. Naomba sana tuchungane wananchi. Tusende kukata zile nyaya zilizofanya uzio wa kuzingia ile reli. Tusiende kuzikata. Na tuitunze reli ili na yenyewe itutunze. Reli ile inakwenda kubadilisha uchumi na hadhi ya mkoa huu wa Morogoro, na hasa watu walio pembeni ya ile reli. Niombe sana tuitunze na tusende kuharibu miundombinu katika reli ile. La mwisho nalotaka kuambia ni kuwashukuru. Niwashukuru tena kwa kujitokeza kwa wingi namna hii kuja tusalimiane, tusikilizane. Lakini la pili niwashukuru kwa zawadi, ndugu zangu. Nimekuja mwepesi, lakini narudi nikiwa mzito sana. Nawashukuru sana kwa ukarimu wenu. Nawashukuru kwa zawadi zote mlizonipa wana Kilosa. Lakini wana Kilosa, zawadi mlizonipa ni za kwenda kula na kuongeza nguvu ili nifanye kazi zaidi. Lakini katika kufanya kazi zaidi nahitaji wasaidizi. Nirudishieni Kabudi aje kunisaidia. Mtakuwa mmenipa zawadi kubwa sana, ndugu zangu. Asanteni sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante.